sasa tunajipanga na niko hapa na Italy Media ambaye yako anajiandaa kunishoot video sasa hivi. Alafu tukoje mbele. Sikio nani? Tukoje mbele. Baada ya shaka ugali basi. Aza kuambia tatizo ni ndoa. Ukimuuliza atakuambia tatizo ni maisha. Mwamini mwamini Mungu. Hapo sasa. Naona hapo ndio. Mwamini hapo sasa yanze. Mwamini Mungu kwa ndoa yako. Mwamini mwamini Mungu. Amen. Kwa hapo chini la danza utamaliza. Kazi mkaa, kazi ka, kazi kali. Kazi ka, kazi ka, kazi kali. Oh shida. Unaamini Mungu bwana? Naamini Mungu. Shida. Ngome ya shida tukumbuka kwa maana manake tumeshutwa wakati wa mkurupuko wa ugonjwa wa corona. So hii ndio ngome tukumbuka hizi kabisa. Ama ni aje jamaa shida. So tumemaliza hii location ya tatu. Location ya tatu sio. Na tunamaliza location ya nne. Na kazi inakuwa nywe. Sasa wewe utategea video hiyo bana ikifika mtandao kabisa. Usitoke pale. Wakae rada. Wakae rada. Link inakuja. Ngojeni pale kabisa. Ifikapo Monday Tuesday hivi mnaona link yenyewe. Kitu moto. Usisahau kushare. Na usisahau kushare. Ngoma safi. Ukiona madanza tuko na hapa. Wale wa jamaa wabaya wawili wale. Ati wanaitwa Humble Nation. Humble Nation. Wabaya hawa jamaa. Na ukiona wanakaa humble bwana. Hata wajabonga tangu tukuja hapa. Wametulia tu. Wametulia tu. Kawaida wanatuliaga tu hivyo. Lakini wakiweka beats hapa ndio sasa utaona vizuri. Kasi nawaambia kasi yao ni sababu sana. So tunaamini hao makutano mzima. Mola. Tuongoze kwa safari ya dunia.
mapenzi. Hii ngoma ya shida. Inahusiana nini sana? Hii ngoma ya shida. Kwanza hii ngoma ambaye si mimi ndio nimetunga, Mungu ndiye amenipea. Nikaamua kuimba shida kwa sababu shida mara kwa mara watu wengi unapata wana lose hope kwa maisha. Sasa nikaamua kusema shida, wote niamua kuimba shida. Alafu mtu akisikiza hiyo nyimbo atajipata kuwa kumbe shida inakuwa kwa kila mtu. Na pia unafaa unafanya hivi na hivi. Ndio ujitoe kwa hiyo shida. Ya. Yeah. Ulitoa lini hii audio? Hii audio nilitoa last year. Mwezi wa 9. Na producer? Yeah. Producer ni producer Barus. Barus yule yule mmoja. Yule mmoja wa JM Records. Kali huyo. Ah, huyo ni mkali baba. Yeah. So, leo tuna shoot video yake, video ya shida. Na tumejiandaa kabisa kushoot video hii. Ambaye unamwona msanii ambaye amejiandaa na anakuambia mavazi bana inatisha bana eh. Na wewe usikose ku share video hii punde inaposhuka YouTube ama pale Facebook. So ni NTL Media. Keep looking, keep subscribe NTL Media. Thank you.